uwezo maghufira baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana. Mtume hapa anatufundisha nini? Japo yeye ana moyo mkubwa kuliko wa kwetu sisi, lakini anatufundisha kwa maana katika maisha ya kuongoza vituo vya dini, ya kuamrisha watu mema, watatokea watu ambao watakakufanyia madhila, watakaokufanyia mabaya yatakayokukera. Pamoja na mioyo yetu ni midogo, tunatakiwa tuvumilie na tuwe na subira, kwa sababu malipo yetu tutayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie wasia wangu kwa kukupa kwamba ukiacha jambo la dini ukakimbia eti kwa sababu watu wanakukera, kwako itakuwa ni matatizo hapa hapa. Shekhe wangu, naam. Nimekuja kidogo nina mtihani. Nikasema hili jambo lipo nje ya uwezo wangu. Kiukweli kabisa ninavyoona, ninaona masjidi inanishinda. Ndio. Kiukweli nataka tena mimi niache haya mambo ya msikiti tena na mambo mengine. Kwa sababu sasa nimeona nitakuja kupatwa na matatizo kwa sababu ya kusimamia jambo la Mwenyezi Mungu. Sababu hapo ninaposimamia mimi naona kuna mambo mengi yanatokea, kuna vitu vingi. Mara watu wanakuja kwa tabiba, mara watu wanakuja kunya pale, mara watu wanakuja kukojoa. Sasa naona yote dhama ya nini. Mimi naona nikasema hii kabla sijafanya chochote. Nikasema shekhe wangu, kwa sababu ulinishauri vitu vingi sana, na nikasema leo nije nikwambie bwana shekhe, mimi habari ya masjidi imenishinda. Kwa hiyo jambo linatakana acha nao niangalie tu mambo mengine. Niwe muumini tu wa kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo hili lilokuja nalo la kuhusu mitihani unayoipata katika masala mazima ya kuongoza nyumba za ibada, si jambo ambalo lilianza kwa wewe tu peke yako, bali hata hao waliopita kabla yetu sisi yaliwapata kama hayo ya kwako wewe. Hebu nikupe moja ya maneno ya katika waja wema ambao maneno yao Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka amefikia ameyakoti ndani ya Qur'an. Japo wapo baadhi ya wafasiri wa Qur'an wanasema huyu bwana alikuwa ni nabii miongoni mwa manabii, lakini kauli ya wanawazuoni wengi wanasema alikuwa ni mmoja katika waja wema, naye si mwingine ni mzee Luqman. Mzee Luqman alikuwa akimpa wasia mwanawe. Mmoja wa wasia aliyompa mwanawe ulikuwa unaendana sana na masala mazima yanayokuhusu wewe katika kuongoza jamii na kuirekebisha jamii, kuiweka katika mstari uliokuwa sawa. Katika moja ya maneno alimwambia, ya bunayya, ewe mtoto wangu kipenzi, aqimis salata, kwanza tekeleza swala wewe, simamisha swala, unatakiwa udumu na kuswali. Lakini kazi ya pili, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, na amrisha mambo yote yaliyokuwa mema na mazuri, watu waende kwenye mstari uliokuwa sawa, waamrishe watu kuyafanya hayo. Hii ndio iwe kazi yako unayoifanya. Lakini wanha 'anil munkar, na kataza yale mabaya yanayofanyika. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Amina. Kaenda kali yako. Asa mnae kwa mizunguko. Sasa kali yako kaenda kufanya. Sijui, ila amesema atachelewa kidogo kurudi. Ah, sasa hii imekuwa kama neema kwangu. Neema ipo hiyo. Tumepata muda mzuri wa kuongea Fatuma, lazima mimi niongee ukweli unaotoka moyoni. Kuongea nini? Sikiza nikwambie Fatuma. Mimi nakupenda. Nakupenda. Unajua nilikuwa sipati nafasi kuja hapa tunakuja na Sam. Kwa hiyo sipati muda mzuri wa kuongea na wewe. Sasa kaka yako hayupo. Mama hayupo ndani tuongee. Mimi nakupenda. Na ungepata muda mzuri kidogo siku mbili tatu hivi kaja nyumbani kule
tukaongea vizuri, tukajenga, hatimaye tunaweza tukafunga ndoa hivi hivi. Ukweli kabisa. Kana ujue ni mwezi mtukufu. Hasa mwezi, huu mwezi wa kusema kweli. Huu mwezi wa kunena vitu kweli. Mimi nanena mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa. Nasema ukweli kutoka moyoni, mimi nakupenda. Tatizo liko wapi? Eh? Hafu, mimi na wewe tunaendana, unaona? Kivipi? Uone. Rangi zinaongea, tukipata katoto fulani kana kuwa chukule. Mimi mweusi kidogo, nywele za ndugu zetu mako huko. Sikupendi, sikutaki. Unanielewa kaka? Wewe kwanza ni rafiki yake na kaka yangu. Hayo mambo yote unanambia yani? Sasa si ndo tunadumisha udugu? Kwa sababu hasa akinita shemeji kidogo udugu unakuwa. Sasa Fatima unakuwa mawapi? Umuogopi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ndo katuunganisha. Ndo kanipa mimi nguvu za kuongea na wewe. Bila Mwenyezi Mungu mimi sasa hivi ningekuwa mgonjwa. Ni anaongea sikutaki. Sasa ndo nipige singi mimi. Naomba uondoke. Kabla sijakuitia wizi. Mimi siondoki hapa mpaka nahakikisha unanikubalia. Naomba uondoke, nitakuja kumwambia kaka. Wewe. Okay. Sikiza nikwambie wewe kaka. Sikupendi na sikuhitaji. Naomba uondoke nyumbani kwetu. Yamekuwa hayo. Haya bwana, kwa hiyo. Yanaingiza faida duniani, hawatokuacha hivi hivi. Wanaweza wakafanya lolote lile, ili mradi yale mabaya yao kwa kuwa yana faida duniani yaweze kuendelea. Kwa hiyo alimwambia wasbir ala ma asaba, subiri, kuwa mvumilivu juu ya yale ambayo yatakayokukuta katika kazi hii ya kuongoza masala mazima ya dini. Inna dhalika min azmil umur, hakika kuwa na subira, kuwa mvumilivu kwa kuyafanya haya ya kheri ya kuongoza sehemu ya watu wanaotaka masuala ya kidini ni katika maazimio makubwa kabisa. Mimi na azmi lumufu. Ni katika mambo ambayo mtu anatakiwa azimie. Mtu anatakiwa mambo ambayo awe ayavalie juga, awe na subira, lakini kadhalika ni katika mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo hata wewe kusema kwako kwamba umeshindwa eti kuongoza msikitini, eti kwa sababu kuna mtu anakuja kukufanyia maudhi nyumbani kwako, eti kwa kuja kukojoa au kuja kukusemea maneno mabaya, anayasema haya kwa sababu unaongoza kituo cha dini, kwa sababu unawaamrisha watu mema, unatakiwa usubiri. Hakuna mwezi na ujoi kama mwezi huu. Hayo mwezi ukifika, mena kumuka kusini, lindi, na shingwe ya ndani huku. Utasikia. Wewe na kumuka midadi tu. Kwa lazangu. Ustazi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kaifa? Alhamdulillah min alamin. Hasa huu, mpaka sabi, uko hapa, why? Why? Huu mda huu, wakwenda msikitini, afu uko hapa. Kwa nini ustazi, kwa nini? Amna shida. Sasa, amna shida unangolia nini? Nini ndo mnatufanisha sisi tunapata dhambi? Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja,
kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaua, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu.